stubborn man. Himself. Yes. Muza witu. Maine kana matikaine. Ne marone kanire. Magietha. Kiharo. Kia. Gia kua pisa. Yes. The new DP. Kidogo. Kidogo tunawaona pala wakizunguka. Wanapigwa picha na nduthi zile za speed zenye zinavutaga msafara. Tunawaona huko wakikagua jukua. Nani na nani? Achaban man. Muda wito. And one and only. Maine kana matikaine. Maine kana matikaine alikuwa ameitwa kuhakikisha jukua haitadunda. Ujue yeye anajulikana sana kwa kuanguka. Na walio kuwa wakitoka hawa kuwa hapa kazi. Sasa wanataka hawa wapia. Sasa unajua kidogo kidogo walikuwa mesirika na kusinyika. In short inaitua, yeah. Eddie Jero. Yes. Na Chaba Man alikuwa kuwa MC of the day. Juu ya kutap tap na kusheshea. Tuna waona hawa kikuingilia juu ya jukua. Cheki maneno. Wakatuwekea kwa mitandao. Na sisi tukasema sawa negethi reu. We embrace the incoming one. We have no problem. Na siku ya kuwapisa tutakuja kwa wingi. Lakini kidogo. Lakini kidogo nakuambia. Kimoda wenyewe. Wakachomoa kuroposta. Koti likasimama likasema kubu shoot. Tumesimamisha hiyo maneno hadi koti iamue. Na wale majangili dosi wako kule kwa uwanja bado wanafanya utafiti. Testing mic, testing mic, testing. Walikuwa wanafanya paka testing ya nduthi za polisi. Wanafanya testing mpaka ya zile ya sunroof. Kufungua ma sunroof. Juu ya DP mpya kuchomoa kichwa. Yes. Maine kana matika inatayinta umia motoe. Anachomoa kichwa. Anasema tuko tayari. Kumbe na yokoti upande mwingine iko rada. Vimonda. Wakachomoa koroposta. Wakaeka grenade. Kuiondokea kidogo na kurusha. Na kusambaratisha. Inauguration. Ikasimamishwa. In a what? Inauguration. In a what? Inauguration.